eti umetoka na mtu mlikuwa mmeabiri gari moja hii. Alafu mnashuka mnaanza kuongea na mnasema mjuani mnaanza kuongea kama wa Kenya. Kwa mfano wimi wakati unatoka hivi umepanda gari asubuhi ukitoka hivi unakuja town kwa kasi. Yes. Na mnafika town kama wa Kenya mmekaa pamoja. Uh-huh. Topic inaansanga. Na mnajitambulisha. Yes. Unasikia siasa imeanza. Oh. Identity ya wa Kenya football ni football imeanza. Wanaasaga hivi. Yes. Kwa mfano hivi majusi. Uh-huh. Unasikia? Eh, tulifungiwa chakaranta lakini bado baba anaapishwa. Hiyo ndo topic wa Kenya hivi ndo wanaanza. Ndio wanaanza. Hajajitambulisha kwako. Ehe. Uh-huh. Unajua yeye ni Mkenya wa wapi? Yes. Kuna ile wa Kenya ya Kenya na kuna ile Kenya ya People's Republic. People. Unajua topic imeasaga hivi. Eh, tulifungiwa chakaranta. Uh-huh. Eh, lakini baba anaapishwa tarehe 12. Hiyo utajua ni Mkenya ya People's Republic. Uh-huh. Alafu ukitaka kujua ni Mkenya au ni Mkenya mwingine anasema at least yasa imeisha. Bado anasherekea. President ameapishwa. Wa Kenya tuendelee, tuendelee na kasi. Tuendelee na kasi. Unajua huyu ni huyu Kenya wa Kenya hii ya kawaida. Na hamujajuana. Hamujajuana wini. Mkisonga hivi kidogo mnaanza kuongea lugha moja. Yes. Mhm. Huyu chumi imekuwa ngumu. Asema, "Hey, hapa mimi biashara yangu imekuwa ngumu sana." Nimerudi chini sana. Mhm. Uh-huh. Alafu mnaendelea kuenda nasema ai tunataka tungangane, tungangane. Eh. Mnatiana moyo. Mnagundua sasa mnaishi Kenya moja. Kenya moja. Eh, pale mbele ndio mnagundua ni Kenya ni mo? Ni moja. Ni moja. Unajua wa Kenya tunagawanyikaka kwa vitu zingine za ajabu hivi. Hapa nyuma kwa siasa. Yes. Alafu mnafika hapo mbele mnagundua mnaishi Kenya moja. Kenya moja. Mm. Na pengine mnaongea lugha moja. Ndio. Awamu ni ya pili ndani ya Mitume Drive. Naitwa WW. Atonei Maasai millionaire. Eh, falo ipupa hapa tupatie kitu alafu tutakuwa tukirejea. Motema nanga. Inaitwa sweet la. Mm. Sweet la. Sweet life. Maisha tabu.